Februari mwaka ujao. Jeff Kirui, KTN News. Jaji Mkuu Martha Koome amesisitiza umuhimu wa haki mbadala katika kuhakikisha Wakenya wengi wanapata haki, akisema kuwa 10% pekee wa Kenya ndio huwasilisha kesi mahakamani. Akizungumza wakati wa kongamano la tatu la haki mbadala lililoandaliwa katika chuo kikuu cha Kabarak, ambapo pia aliandamana na naibu jaji mkuu wa nchi ya Uganda pamoja na majaji wengine wote, walisema kuwa haki mbadala itapunguza mrundiko wa kesi katika mahakama na kuharakisha kesi. Ken Geshuhi anaarifu. Katika chuo kikuu cha Kabarak, Jaji Mkuu Martha Koome alipata fursa ya kutangamana na vikundi ambavyo husikiza kesi na kutoa haki mbadala nje ya mahakama katika kaunti mbalimbali. Koome alihudhuria kongamano la tatu la haki mbadala katika juhudi za kupigia debe mfumo huo ambao unajumuisha sheria za kitamaduni na za kisasa katika kuamua kesi. For us, the judiciary, this conference provides an ideal opportunity for animated conversations and a change of ideas on how we can accelerate people-centered justice in Kenya. Your presence on our campus signifies the eminent position our School of Law has taken as a leader in legal education in this country and the East African region. Kulingana na utafiti wa idara ya mahakama wa hivi karibuni, 10% pekee ya Wakenya ndio huwasilisha kesi mahakamani. Koome aliandamana na naibu jaji mkuu wa Uganda Richard Butera. If it's only 10% of the Kenyans who can approach and settle their disputes through the formal justice system, then which justice are we dispensing? We have established teams of judicial officers who explain to the public this innovation, which is cheap, faster, and there are no legal representatives when they are being held. Wakenya, mawakili na majaji wakihimizwa kutochukulia mfumo huu kama mchakato unaokinzana na mfumo wa haki kupitia mahakama. AJS both maximizes procedural justice as well as transformative justice, which in turn ensures that the justice gap is minimized while the substantive norms applied are in consonance with values of equity and human rights. Alternative justice system is an approach we have already entrenched in our legal training at Kabarak University School of Law. We have established the Center for Multiple Justice Systems at our law school, with the view of developing a master's degree program in multiple justice systems. Ni mfumo ambao unasemekana kuchangamkiwa na mataifa mengi ndani na nje ya bara la Afrika, ukisaidia pakubwa kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani. We need to pay attention to the basic values of compassion and protection for decision making, which are inherent in the traditional systems. We have to ensure that autonomous AGS structures do not disadvantage or discriminate. Ken Gashuhi, KTN News. Wazazi wamehimizwa kuwalea watoto wao jinsi inavyostahili, na hasa wale wa kike, ili kuepuka